kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa hiki kitu walichonifanyia washabiki zangu. Nimeenjoy sana kwa sababu amenifanya kama surprise. Sijatoa shilingi 10 mifukoni mwangu. Yaani nimeenjoy sehemu kubwa. Kwa jina naitwa Ahmed Belembea. Vile vile na kama mnavyoona ushindi wamepokea vizuri ndugu zangu, madada zangu, mashabiki zangu, sawajua pamoja na mama zangu mitaani, kila mtu amefurahia na kitu kilichotokea. Ila vile vile ningependa yani ningependa kumshukuru promoter Semuni kwa support anayonigea, kwa fight alionigea kwanza ya Moshi na hii alionigea nafasi ya Morogoro. Vile vile sijamwangusha, nimefanya kitu kilichokuwa kikubwa zaidi. Yani shout out sana kwake, naishukuru na big time. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru mitaa yangu, yani wananipa support kubwa hii. Na cha kuongea zaidi yani kwa fight yoyote ambayo nitaipata mbele kuanzia sasa hivi, da mpinzani yoyote akae vizuri, kwa sababu yani nina msalaba mkubwa sana yani. Yani nina msalaba mkubwa sana yani, kwa support kama hii yani siwezi kuangusha mashabiki zangu. Da yani cha kuambia sasa hivi yani, kwa sababu sasa hivi najua kabisa na yani siwakilishi Mabibo peke yake, yani naiwakilisha Tanzania kwa ujumla kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu ambaye anayenijua sasa hivi alikuwa anifahamu yani, nimeongeza wigo mkubwa, watu wengi wananijua. Kwa hiyo yani watu wengi wana attention ya kutaka kujua next Belembea anafanya nini. Yani mimi ninaandalia makubwa, kwa sababu muda wote mimi niko on fire, nafanya mazoezi yani. Mondia yote atakayokuja sasa hivi mbele yangu yani ajiandae afanye maandalizi makubwa, kwa sasa hivi yani nina nguvu kubwa, kwa sababu kuna watu wengi wametokea sasa hivi watakutia nguvu. Wakina brother Alimo walikuwa wanasupport toka hapo, na sasa hivi wanazidi kutia nguvu katika hili. Wakina Robin Pharmacy, wakina Dick Sound, yani na watu nyuma yani, kwa sasa hivi yani kwa maandalizi ambayo ninayoandaliwa sasa hivi katika fight yote inayokuja, yani sina shida, sina ziki na kitu chochote yani, kazi yangu mimi ni mazoezi.